Ça va? Bonjour. Bonjour. Namjoué, va se coucher à aller. Namjoué. Kuzala bon mwana ngolindo ukaye hindwe Nguya huwe furaha na afya Na huomba mwana uhuwe ukaye hindwe Uke mkuba mwana wa huruma dahonie Watro na mnuchai Munabi hante telefoni Na bilana na rima kama ngala mwasoma Mbaba hanywa tintimbuli Na rima ishezo na mbamu kanabara kambwe mashishu mwishi Watro sanga mwenda ulikoli Na mwangalia shamtowani Mwe mpone sharni zeveza sambalu mavareni Mwe mpone sharni shunga Mwundre baraka mbale baraka hojahunu Mbaba hanyu haka hundranti Unaba msume Shanga mwombo narma ze hadisi yo narma baba hanyu mguna nze kali ntsimbulie shaye ya ntsimbulie umjobala ze diplomo mrawe baki mrawe furaha nijilie umjine miraya reme bora bumyezi mngwa mombo mnyezi mngu ni ntsimbulie shaye ya ntsimbulie eka mngwa venzi amombo duo ha mngu mnyezi mngu msaidie wanawanu wasome wawasuri jemabani hao ntipia wajaneze baki wabalieze hazi mkuu wa jomala honi ziri faili nijigiri tuwa nalikodi dango nini uhuo nguhuo wana songo wanto duhazi na bila sakina maha mfukare na kama maha mikrami nijigiri ndile kodi kwa na mtu handa lekodi mbu mshaham wa hao wana weja sume Qur'ani ndi Qur'ani ya mnyezi mungu Wasome hatandi wasome Qur'ani elikoli wezo likoli zandabo wanangwa mando wasome Qur'ani ranzi Mbuma ha ngone ni wahuwa ngwa huwa joana hato wasome Qur'ani ngwa huwa ho Neze hadisi za mtume Dazizi nda na Qur'ani kwa tine shizungu Kajamba kaya shizungu kwa nasoma Ngwa jo kuwara ndi wake wandu Wake mahamengu mirandari Njakubale ite yu Njakubale ije Njakubale ije wana hangu nami nawe Ula hangu nawe Shaka wana basome Qur'ani randu Bahi kwa ulikodi Ngwa johenda Ngwa johenda likodi No Ngwa johenda Kwa nahenda Kwa nahenda Kwa nahenda Kwa wana uwa hangu Kwa nahenda Ngwa johenda likodi Mamjo njilo mji mzabo wana wawo. Baike hunjuli ya ekomozi. Baike hunjuli ya ekomozi wana hangu wa chwenda lekodi. Amjo aminyari ni huze kutu, ni huze ntamati. Ni mchujwa baike njo tashi fonkeboyi.
ni wana hangu wasome kwa na wajua some shara burandi wajua some Qurani ya Mwenyezi Mungu randi wasome dahitsa una mati hutsu mimi amba huntu amjota wani hutsu ni wana hangu wasome mimi baike dava sango jojo henda zako sho wana hangu wasome henda zako henda zako baha mwanzo mimi yarenda gojolelo na wewe ila mjua lela na mjua na wewe ngamjua lela wa miche gojua lela wa miche gojontsaha Amjo utsaha. Tihulabia go tsaha. Ke go tsaha bona tsho kana madi. Amjo walela. Amjo walela he bomatsi. Na tsho walela batsinami Malaysia mndumshe na mndumme. Mbaba mwenda sahe. Ba hiyo wana. Amjo walaba. Hata wewe tihulaba tihufungua. Enda zaho. Enda zaho. Enda zaho. Enda zaho. Amun zaho. Enda tsho. Enda. Ngwe wa renge go do na ga go ntshu ba tsa ntshantso wana namlalalo ke ntshimulie namlalalo yenda a tswa tshimunya tshimi tarjo wa swi di shaenda ka mgwaje ngaronda le banga wo mchaz ngaronda le go maizondra ngaronda le namanga le msomi namdo shiliana namanga le msomi eyo marhaba menji bona swedi za bana bi chez mananda Je conseille à Parnita Bala pour les gens qui ont été
Tanzani, mwesherezeni babi ya ukana. Tidunze mna shwenu. Kaspema jitu nga mbio ya pariso mungu ni honda. Na mbuna one omi minti na bezwe. Ya ukamdua ni eda na maisha hangu. Misanga mna maisha mema mkabimazi kibiwa. Wanahangu mtuta mbio ya nisaidie. Mshibe tujidegri. Abuonge video. Mpani tutea ya jula haka mjwe ni kweli. Ya jia za kweli. Ya jueshu ya roshea. Ya jia pariso mba hindi juhumfai. Mzayana mbola sawa mapesa, kolaji na mabuku, njiko santo. Yoyo niba konti na kanzani mnikeni, njuka huja shayaki kwa santo ya mzoto. Bon, aleo samdi. Mbida nendo likoni nao neka mnujo parisa mna motoi huwa. Aleo dejo siku sanga wano mwenda wano mkuva. Aleo chasinga sina nuveri. Mbika pili ni mbiba. Sava. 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 On n'a rien de parce que vous nous dites.
Comme je n'ai mon nom, la semaine à dame ou mon adam. J'ai juste des chambres noires parce que c'est quand ça nous fait une surprise. Parce que comme je suis en droit, ma fille de chambre noire mérite l'hôtel Cartana Luxe. Oh non, je suis à chambre. Merci. Chef Mahmoud, je vous remercie.
diplôme. Vous ne connaissez pas. Ça va, c'est bon. Voilà, pas de pressing. C'est bon, excellent. Vous, c'est bon, Gazanilla. Oui, la Sibénia, on va pour la promotion. Thank you.
Tembela tikafanya mna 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 ujisola ya mbanguna mzuna chukati mkubalia sila tishansi ya hangu swafi dani mpare mpare mkujo jusa niseye ni unika mjushile ni meruahi ni mpare na vela hakani kayo kwa kendo restora iteli ya kirila ya mbanguna mna mzuna nusuka mjulo ni bala wanda hula mkisunia. Allô? Oui, ça va? Oh, ça va. Nada. Ça va, ma. Comme nous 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 Je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu as un problème. Ok, merci.
Mintushihata, mtawa temirilo hunu ishiye suafika ngo nanzo. Ushie ngani wanzo suafi. Rada menti, tirenge tika za harume kweri, haya bo, bizu. Anyewanzi mafuwa atari zenile. Rada menti, hudivi, wena surprise za hajuu. Ok, ya pati. Haya, merci, haya. Haya bo, bizu. Ok. Tijibila suafi, gabendo plaji ngo nanzo, ha? Ulangani mwanzo swafu mwana memo mehamadula ulu na mapesa nlatesha sila. Nga mgarde vala nrudele kolo nsudele taka yeza mure na stilo. Ula mjoni bala handa toransi wakodo ula katinya hawara. Nisa juja ni mingi maisha hangu nonso. Mwanjeni pasi vala ngena mdumbra jina ndo jayi bingoni njitwe. Ule simbro handa nrabu mwana memo na klasi mwana ule simbro nado. Mwana vusa mtumpata kutuwa nubra kire hatu. Mwana mtumpata kutuwa nubra kire hatu. Mwana mtumpata kutuwa nubra kire hatu. Franchement, on va dire.
Imagino someone hungry.
E cá, se xindir, a gente sabe que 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 a gente sab
Sijuja mungu mabiamai, mnyusumu aho, bandi bidiu, ulishinkeze mzimdo huma majuani. Ono, kakukula wea soma, mlumishi ya soma, shangwangalia wana hao kwa tisangu. E manenda likuli haja kwa mtualizo klasini, ayo dahoni. E sawala wemba hii mbunga revizo wana kwa juha wema. Kwa mbibidiu wa kilangalia risome, ushia bo usheri. Ushia marabani. Ya bo, ya. Kwa mbibidiu ni chue manatu wa kisoho umuru hali kodi, mama chude ufuke kaburu hanchu. Marabani. Ndoto mambia wema wa mwangalia. Marabani. Kuvumu, ya watu kutambu tuka yote. Ya bo, atiche. Ah, Nabila. Ça va, Naïda? Ça va, Naïda. On va venir? Ça va. Et ça va, Naïda? Oui. I'm going to go to the house. I'm going to go to the hospital.
Alô? Pode. Sava. Gorongo how zero urende? Zamer na tu gorongo how zero ngoenda? Juste ngami uno hotel. Angalian, ninga moda hon. Hello. Panya muhimu atang ni wasuila basa. Banga bo problem za muhimu. Alafu weka hujam juambia ngojo jealous. Hello. Bushe kwambia njare dan rongo so ujahana rongo ngamjuheleza sasa. Okay, kata problem. Haya, sarua. Kata ta problem tamka. D'accord. Sawa muhunja. Salut bébé. Salut. Ah, dis-moi chef. Je suis un peu plus grand. Na wenji bunai yabo ba. Kati problem manje. Nikakolingo nanzo abo bulatsi. Mala kutsila wane namtsai manzano angola na arma, natin parse mananya na dina. Kiningo mchu. Njoma namsha parona dina mchu. Si. Mchu. La fule raila hende tsikantsin handisona dia mahadisi ukari katsanza somel kodi bange na mwanamme ya mchu wangi cha uyo mbadi ya dalotel atakano bosheru ambango to kombadi ya dalotel ma ulu bosheru bosheru rongo ni fanya usava kwa bosheru ngon trompe bosheru ngamtabi we ro bosheru bitu ni kwa santre ngamonzo ni wanza la fu wanta bitu so kwa li zara wanga wani za ukutsiti Daza. Kisha na nikango nanzo kutsunza dijuwe, kisha kutabishwe rominga mwanzo alafu kunifanyile betizi, kisha na renga mwana mshe tranquilisho mwana mshe delira utsiani. Daza, mshe hadi simlo kanda la pista. Kisha na mure, na ta problem no ga matsa mandio. Ye hadisi. Ni hadisi. Hadisi zo kweli. Ndela juzi na kana hambia ka tifunya na rendezvous mina mdo kartala. Après Renda, tu me passes déjà un balcon. On après à Kanza César. La fournée d'un rendez-vous hôtel, une des angles. Une Paris, ça tourne au Kalemeo à coup. On a un bonheur. Il est au Kalemeo à coup. On a un bonheur. La foutine Bahiza. On a un bazar César. On a un bonheur. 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 On a Ya habisi. Mshwanga kemu nanza undawe. Chabanu mimi objective hangu nsijendu utabisha na ndi paske nga manzo usome. Wole obo shere. Ani mana nso utabisha ku nga manzo ustamili ya usome. Uki amandami. Ndu wakati njuja honor senu hea norandata. Chajusti wala tansina janae nsu manza. Wole wa obo shere. Alafu tijanke tu tika nata problem ha? Nga mwele wakata sita problem. Wole wa? Sufibu watu na diya zekweli maraba mishu. Mshen, jajus buti mzishi hata nungo. Olewa, olata, gani, hata nsumta apeli rejete, hati juparjo ni para tena. Olewa. Hata ubosheri sokoli kamna nunga na mwenda huplaji. Sina hata bizwi nae, la waharara. Shwambe, gani na uketa nata problem gara juju aritebeba vileo, paskwele usamdi, ono, kuna ndali kuhoni, notika nata problem, ha? Sebo. Ok, abo, ndeli ilo, ha? Ha, abo, vili. Comment est-ce que tu Nabila. Nabila? Juha. Tu as une belle odahoni. On doit chasser les gens qui ont une belle odahoni. Donc on est barré. Mera, c'est le match.
fanya mangu jom bagi jam bagi jisan bagi tiru ni. Yeah. Aku sangat terdulur pun, musuhlo ni. Dikat kan sam kau cuma macam cuba. Lu respirer, lu jiforce, lu respirer wan. Ed, oui docteur. On vient de faire un bon au niveau de la toile de la maison. On va en sortir. C'est une vague. Nah.
Je
Mwanamshimo macho. Sharamaizo.
Mwezi umri wanzo kasuma nse hata mimi kanaona nzabu ni wanzo. Kwa stafu, njumpa hapa. Njumpa hapa. Mama? Mama? I'm going to go to the house. Simundu kenzi. Yewa. Alafu matematiki yu edela isabu. Gazi ya. Tunambia pia ka azumaziru shiri nisimundu kumi. Azumaziru sitanu simundu ziiga. Saini nanti wabani tija premio klasi. Basimu. Ija kudi. Kana kwa manizu. Yema nani una brida. Minu sujo basika klasi mzima. Kuna nzi ya mbunuze. Kuna kina darasa. Kuna darasa. Kuna darasa. Kuna darasa. Kuna darasa. Kuna darasa. Mambo hivi. Mambo hivi. Unavi. Unaangalia. Wewe unataka kuchukua na mayoni yanga. Wewe unataka na mayoni. Kama hiyo diploma ya kweli ndio sema mbona usoma kwa
Ainda vou ficar na coisa.
Wawajua, doi, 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 so unu come sei sua, ma va a sei sua, doa, e non posso, non posso, e da se da, come se da, Amkia salamu utasani rijo jua hangalia rongo zanyu tia tasani tia tasani bofu ngojo jivi wese rongo zanyu ngojo jivi iyo iyo kartu liba iyo rtu ko Ah! Asara!
Ehe yo ndaira wakahanza sio. Zingara, lembu zingari, mihonyon. Namnuk, change. Baza. Aha, bofu yang dimerasya hewan. Subhanallah. Habe mwana mmewa imkudu. Habe mwana mmewa imtala. Waitida wa hata ujofu. Mwana mmewa imudu. Mnene. Mwana mmewa imudu mnene. Kibana itila na kujula. Gaba mlutua, tau. Ya wando. Ya hea, ya bo. Gono. Uwondai. Ha? Uwondai. Kutuwa ya tuwa heza uwa hili. Ya tuwa ndaka fena. Na mtawa zengame, zembere, zengaba. Pia mkieta sani hangu hunu. Na mtawa pia rangu. Hareni pia. Na mtawa mtie. Na mtie. Pia pia rangu. Zengaba. Pia. Mwele karobwe. Hamjomnika ni dalao. Zengaba. Dawa nkaba wende karobwe hata hanyu. Wende mtina kenzi. Wai, dia. Bofu ya mimi nga mwanzo umangamize bofundi hizo habu ya hangu na zitu zangu bofundi na unika vasa uko mwantila yenda sao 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 kwe tranquili fundi mchua bolo mgagi mchuka ubaki uchangalia yenda hii bofundi yenda suami bofundi. Gamu mnikoni dalao. Amu mnikoni dalao. Amu mnikoni dalao. Dalao yu. Gamondo mwae. Bofun. La hema na mmewu. Lefuno hema na mmewu. Sa shana. Sararu. Sa shana. Sararu. Sa shana. Sararu. Dera wani na sa shenda bofundi. Sabea sa shenda. Esa ila. Ujo mana naola. Ya ubakie. Ha? Geno ya watambazi. Sheka ufanya nani? Abo jinasa. Ha? Abo jinasa. Ha? Sa shenda. Sa shenda. Sa shenda. Na mzingari. Na mzine mbabi roni. Na mzine mbabi. Shigobe lagusha he majini. Salamwe. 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 Wafungani wademidu. Wombroho wa majini. Wakulia umia. Salamwe. Salamwe. Wala malaba. Wala malaba. Wala kwana fanya izo na wabia wafanye. Mungu watu mjinasa. Shere tabatilo. Sarar bukan dua orang tu. Ha, dah hilang. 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 Dah hil